Naitwa Dr. Hashim Mvogogo, ni mganga mkuu wa manispaa ya Kigoma Ujiji. Hospitali hii tumeanza kujenga mwaka 22-23 na tulianza kupokea fedha milioni 500 mwaka wa fedha 22-23 na 23-24 tulipokea pia fedha milioni 800. Mwaka 24-25 tulipokea fedha milioni 170 na 25-26 tumepokea fedha milioni 800. Kwa hiyo jumla tumepokea bilioni 2 milioni 270. Na majengo ambayo tumeanza kujenga hapa mwaka huu 22-23 tulianza jengo la wagonjwa wa nje OPD na jengo la maabara. Mwaka 2023-24 tuliendelea jengo la mionzi, lakini pia jengo la wazazi na jengo la uhifadhi wa dawa kwa maana store ya dawa. Kwa hiyo mpaka sasa majengo matatu tumeanza kuyatumia, jengo la OPD, lakini pia jengo la mionzi na jengo la maabara. Majengo mawili, jengo la store ya dawa na jengo la wazazi, tupo sasa katika utekelezaji wa umaliziaji kwa sasa hivi. Na katika ujenzi huu kwa miaka hiyo ambao nimesema fedha bilioni 270, kulikuwa pia na fedha za vifaa tiba ambapo kwa awamu ya kwanza tulipokea milioni 300. Kati ya milioni 300 tumeshapokea vifaa vya milioni 245 kutoka bohari ya dawa MSD. Na kwa mwaka huu 25-26 tumepokea fedha milioni 100 za vifaa tiba ambapo sasa tumeshavilipa MSD, tunasubiri tuweze kupokea vifaa. Kwa hiyo jumla ya vifaa tiba vya hapa vitagharimu milioni 400 kwa ujumla wake. Lakini sambamba na hilo pia tumeweza kupokea x-ray machine ya level ya hospitali ya wilaya yenye thamani ya milioni 199,455.890 ambayo tumeshaisimika na inafanya kazi. Lakini pia tumepokea mashine ultrasound yenye thamani ya milioni 30 ambayo pia tumeisimika katika jengo hili na linafanya kazi. Na manufaa katika mradi huu ni kwamba hapo awali halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji hatukuwa na hospitali ya wilaya, ila tulikuwa na hospitali teule ambayo tulikuwa tunatumia hospitali Baptist. Kwa hiyo kwa kujenga hospitali hii lakini pia na kutoa huduma katika hospitali hii, kwanza tumekuwa na hospitali ya wilaya ambapo ndio mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba halmashauri zote ambazo hazikuwa na hospitali za wilaya zinakuwa na hospitali zenye level ya wilaya. Kwa hiyo hilo tutakuwa tumepiga hatua. Lakini pia faida ya pili itakuwa ni center ya referral ya kwa maana rufaa. Tuna vituo vya afya 3, lakini pia tuna zahanati 11 za serikali. Kwa hiyo zile rufaa zote zilikuwa tunazipeleka aidha kutoka kwenye kituo cha afya kupeleka hospitali ya rufaa ya Maweni ya mkoa ama kupeleka hospitali ya Baptist. Kwa hiyo kuwa na hospitali yetu hapa ya wilaya itasaidia zile referral sasa zije hapa kabla zijaenda hospitali ya rufaa ya mkoa. Kwa hiyo hiyo pia ni hatua mojawapo, lakini pia sambamba na hilo kuwasaidia wananchi. Tunajua katika ukanda wa huko pia hatukuwa na hospitali ya wilaya, amini hospitali kubwa. Lakini pia faida nyingine huduma ya mionzi kwa maana ya x-ray na ultrasound, hasa nikizungumza kwenye upande wa x-ray. Katika manispaa ya Kigoma Ujiji tulikuwa na hospitali mbili tu, hospitali ya Baptist na hospitali ya rufaa ya mkoa Maweni, ambapo hao ndio walikuwa na zile x-ray machine. Lakini pia sasa kufunga x-ray machine katika hospitali hii, sasa tutakuwa na x-ray machine 3 ambazo zitahudumia wananchi wa Kigoma Ujiji. Lakini pia kwenye upande wa ultrasound zinatofautiana. Ultrasound kwenye level ya hospitali ya wilaya ni ultrasound ambao pia tunaweza tukafanya uchunguzi wa kawaida kwa maana ya mionzi laini, tumbo na kadhalika, lakini nyongeza mashine hii ya ultrasound ina specification ambao pia tunaweza tukafanya vipimo vya moyo. Kwa maana tukisema vipimo vya moyo kwa mfano kama ECG au echo, tunaweza tukafanya kutumia mashine hii. Kwa hiyo kwa ujumla wake hali halisi ya hospitali yetu iko hivyo.